yote ile ndio shida. Kambi kile watafanya. Nyenye vile mko mtaani hapo nawaambia wenye mmekuwa mkifollow SportPesa hii mambo ni kweli. Na kweli kwa sababu sasa nimefika kweli mpaka kwa customer care ya SportPesa na nimefika nikaona kweli ni ukweli hii mambo ni ukweli. Tuendelea kubet sisi wote. Hata hii ya mega mwenye akona uwezo welewa ya ekelea akuwe mshindi kama mimi.